We want to work together with you. We want to help your business prosper. But you must also do your bit. Kwa sababu wateja wenu ni hawa wakina mama. Watakuwa wateja wenu kwa njia gani ikiwa nyinyi wenyewe muna watokosea heshima vile mumewakosea. We cannot be a society that allows that. Na mimi nauliza viongozi, tafuteni hawa wabaya katikati yenu muwaondoe. We are going to re-register you all again. And we must make sure. Kwa hivyo, wale wanataka kupiga siasa, wapige siasa. Sisi tunajua, tunalinda maisha na mali na haswa wakina mama wa Jamhuri ya Kenya. Na tutafanya hivyo. So as I have said, I have instructed the law enforcement officers to use the instruments within the law to punish these perpetrators. And there should never be a repeat of what we saw. For this is a blight on the entire Kenyan society.